Karibu Wina Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka ligi kuu Tanzania bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi. Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Wina Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa uko katika timu yao baada ya kuweza kutoa taarifa juu ya leo hii kuhusiana na kocha mpya ambaye ametua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba Yanga walitangaza ya kwamba mwishoni wa msimu huu wanamalizana rasmi kabisa na kocha Ahmadi hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans, kutokana na makubaliano walioweza kuyafikia kwa pande zote mbili. Hapa nazungumzia upande wa kocha Ahmadi na upande wa klabu ya soka ya wananchi Young Africans. Sababu hazikuwekwa bayana kwamba ni kitu gani ambacho kimemuondoa kocha Ahmadi, ingawa matokeo anayapata ni mazuri, timu inacheza kweli, timu inapambana uwanjani, lakini bado kocha huyo anatangazwa kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Sababu ni nini? Utakwenda kujua hapa, na ni nani ambaye anachukua mikoba yake utakwenda kumjua hapa, na vipi wamefikia wapi makubaliano. Tayari ameshaweza kusaini mkataba mpya kuitumikia Young Africans. Utakwenda kujua kila kitu, kwa sababu taarifa yote kamili nimekusogezea hapa katika chaneli yako pendo kabisa ya Wina Media. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Wina Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Young Africans. Bana, taarifa ni kubwa kweli kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Nimekwambia kwamba kocha Ahmadi mwishoni wa msimu huu ndio itakuwa mwisho wa kumuona kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo Yanga hatimaye wameweza kufanikiwa kutua Afrika ya Kusini, pale ambapo wanakwenda kuchukua moja kati ya kocha mwenye uzoefu wa kutosha, kocha ambaye huenda kawapatia kile ambacho wanachokihitaji, kwa sababu ya CV yake ya huyu kocha ambaye inaelezwa ana moja kati ya falsafa kubwa kabisa za kuweza kufundisha mpira vizuri, wachezaji wakamuelewa. Amefika nusu finali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, kwa hiyo unaweza kushuhudia CV yake ni kubwa kweli. Bana, story iko hivi. Wakati juzi nikiripoti taarifa kwamba Yanga ina mpango wa kuwa na benchi jipya la ufundi kwa msimu ujao, taarifa zinadai kuwa mabosi wa timu hiyo wametua Afrika ya Kusini kwa ajili ya kufanya mazungumzo na kocha Jose Luis Liveiro, ambaye kwa sasa anaifundisha Orlando Pirates ya nchini humo. Kocha Jose, huu ni msimu wake wa mwisho ndani ya Orlando Pirates, kwani tayari amewaambia mabosi wa timu hiyo hataongeza mkataba utakapofikia tamati Juni 30 mwaka huu. Taarifa za ndani ya Yanga zinasema kuwa kuna mazungumzo yanafanyika kati ya uongozi wa timu hiyo na kocha wa Orlando Pirates ili aje kuwa kocha mkuu kwa msimu ujao. Kilichotuvutia zaidi ni rekodi zake, ikiwemo msimu huu kuifikisha Orlando Pirates nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini hata kwa upande wa ligi ya ndani anafanya vizuri, kilisema chanzo changu makini ndani ya Yanga. Mbali na Yanga, pia kocha huyo ana ofa ya Saudi Arabia, huku akihusishwa na Al Ahly ambayo hivi karibuni iliachana na kocha Marcelo Kola baada ya kushindwa kuifikisha timu hiyo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kocha Jose tangu ametua Orlando Pirates Julai 1, 2022 amefanikiwa kushinda mataji matatu ya kombe la MTN na mawili ya kombe la Nedbank, huku msimu huu timu hiyo ikiishia nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika ikipoteza mbele ya Pyramids. Kwa hiyo unaweza kushuhudia namna gani ambavyo ni moja kati ya makocha ambao pengine klabu ya soka ya Young Africans watakuja kubadilisha falsafa yao kwa kile ambacho
kinachoendelea. Unafahamu ya kwamba hapa nazungumzia Young Africans kwa msimu huu tu peke yake wameweza kufanikiwa kuweza kuwa na makocha takriban 4 wakiweza kuifundisha timu moja tu ambayo ni klabu ya Young Africans, ambayo kila mmoja ameweza kushuhudia namna gani ambavyo kila mmoja aliweza kuona namna gani ambavyo Yanga walikuwa kiweza kubadilisha makocha. Anazungumzia kocha mkuu alikuwa ni Miguel Gamondi, akaweza kubadilishwa, akaja Sidi Ramovic, akaja sasa hivi yupo kocha Amdi, na huyu sasa anaondoka, ukiweza kushuhudia anatua kocha mwingine. Unaona bana. Kwa hiyo namna gani ambavyo unaweza kushuhudia kila kitu ambacho kinachojili kwa wakati huu ndani ya kikosi cha mabingwa. Hapa nazungumzia Young Africans ambayo kwa sasa kila mmoja anaeleza kile ambacho kinachoendelea. Lakini wakati tukiendelea na taarifa hiyo, kuna taarifa ambayo imeweza kujili wakati huu. Unaambiwa mabosi wa Yanga inaelezwa jana waliita na kujifungia ili kujadili hukumu ya kesi waliofungua mahakama ya kimataifa ya usuluhishi michezo kasi, iliyotupiliwa mbali huku zikitajwa sababu zilizosababisha kesi kufutwa. Mwanasheria mzoefu wa masuala ya michezo wakili Alois Komba, aliyewahi kuwa wakili wa Yanga enzi za Yusuf Manji, ametaja sababu za kesi hiyo kufutwa na kwamba kila kitu kimeshaisha na Yanga iendelee na mambo mengine tu kwa sasa. Akizungumza, Komba alisema kesi ya Yanga haipo kwa sababu kuu 3 ambazo alizitaja kuwa ni kasi imekosa mamlaka ya kusimamia kesi hiyo, kukosa hukumu iliyoifanya Yanga kukimbilia kasi na kushindwa kukamilisha mchakato wa kufuata utaratibu. Kuna ngazi zimerukwa, hivyo kasi wamegundua kanuni ya TFF ibara ya 26 kifungo cha 26 au kuanzia 22 kuna kamati ya rufaa, na Yanga haikuanzia huko kwa kufuata mchakato na badala yake wamekwenda moja kwa moja kule, alisema Komba, na kuongeza hakukuwa na uamuzi ambao umetolewa na bodi ya ligi na TFF ambao ulifanya Yanga wakati rufaa, huku waliokuwa nayo ni kuahirishwa kwa mchezo ambao imekataliwa na kasi, lakini pia walikuwa na malalamiko ya matumizi ya fedha huku wakiwa hawana viambatanisho. Alisema kwa mantiki hiyo Yanga haina kesi ya kusikilizwa, na kuhusu kurudi haoni kama kutakuwa na nafasi kwa sababu kuna ukomo wa kusikiliza kesi za aina hiyo kwa kujaribu kurudi kufuata utaratibu. Komba alisema Yanga inachotakiwa kufanya ni kufuata utaratibu itakapopewa na bodi ya ligi, hasa kwenye mchakato wa kupokea maelekezo na kutekeleza, lakini Yanga inatakiwa kulinda heshima na rais wa klabu hiyo LC Saidi ambaye ni kiongozi mkubwa wa kafu, wanamweka kwenye hatari. Unaona bana, kwa kile ambacho kimeweza kuendelea. Bado mchakato unaendelea kwa sasa juu ya kupatikana kwa hatima ya kesi hiyo ambayo inaonekana kuwa na mashiko kila kukicha, huku bado msimamo wa kikosi cha Young Africans wao wanasema ya kwamba hawachezi tena mchezo wa dabi ya Kariakoo namba 184. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.